tukishirikiana pamoja, tumekubaliana kwamba soko ya hapa Nginyang ifunguliwe kutoka lini? Leo. Pia soko ambao imebaki kama koloa, soko kama Churo, soko ya Tangulbei, soko ya Amaya, naye pia ipate kufunguliwa ili maisha ya wananchi irudi pamoja na ikue kama zamani. Kwa sababu ni kwamba tusipouza mifuko yetu hatutapata chakula. Hapa Tiati wananchi ni wakulima wa kufuga mifuko, na wanatuuza mifuko ili wanunue nini? Chakula. Kwa hivyo naomba serikali kuu kwamba tulizirikiane, tuweke amani katika centers yetu ya Tangulbei, Churo, Amaya, Koloa na hapa Nginyang, ili biashara ifanye nini? Inawiri. Nashukuru kwamba, na ningependa leo kuchukua fursa hii kushukuru Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yeye amekubali kwamba hii maneno ya roadblocks iondolewe. Na rais mwenyewe ametoa hiyo amri. Ninajua kesho tunaenda pale Kerio kudeal na makosa mengine yametokea hapo Kerio. Nina hakika bwana Matiang'i kesho atatangaza hiyo maneno hapo. Sio mimi ndio natangaza. Minister mwenyewe atatangaza kesho kwamba hii maneno sasa watu wafanye biashara yao. Soko ya Nginyang, which is an international market, iendelee kama kawaida. Na hii barabara ya kutoka Marigat, Nakuru Marigat, Nginyang Chemolingot ni barabara ya kitaifa, si barabara ya Wapokot peke yao. Kwa hivyo vile rais amesema, hiyo maneno imeisha, watu wafanye biashara zao, waishi kwa maisha mazuri. Yule muovu mkorofi tutadili na yeye. Na sisi wote tumekubaliana kama viongozi na raia kwamba hakuna mwizi ambaye atakubaliwa kuishi kwa amani kati yetu. Wangapi wamesema kwamba tunapeana wezi? Hebu nione. Mnapeana wezi kwa serikali? Mnapeana wezi kwa polisi? Sisi wote tumekubaliana. Hiyo ndio biashara tunafanya tukielekea mbele. Amri ikishatolewa kwamba market inafunguliwa na barabara inafunguliwa, hatutaki kuona ofisa mwenye anajiwekea sheria yake mwenyewe. Hata wewe pia tutakushtaki huko juu. Kwa hivyo watoto wakipigana, mama anasimama katikati na kukatawanyisha watoto. Kwa hivyo mimi nimesimama katikati na kusema, wacha na watoto yangu, tuache vita ya. Tuache vita so. Tuache vita so la voju. Kwa sababu kama kuna mtu ambaye anaumia hapa katikati ni huyu mama yenu. Wale wanaingia msituni wameleta sita na kuumiza wale hawana nguvu. Mimi mwenyewe nimeenda mpaka kwa commissioner. Na commissioner aliuliza maswali mpaka nikapigilia ataniweka kotini. So ukipungua ni muhimu sana. Market ya Nginyang sio market ya Baringo, ni market ya Kenya. Inaanzia Kenya mpaka South Arabia. Hizi zinatoka Nginyang. Na pesa ambayo inawacha hapa inasomesha wananchi na inalisha watu wa hapa. Pesa ambayo inawachanga kwa hapa sio chini ya milioni 3 kila wiki. Mambo ya usalama kwa barabara iko sawa, na sasa usalama hiko na imerudi, na tunaomba vijana wetu tusirudie haya maneno tena. Serikali yetu wametusamea, na tusirudi nyuma tena, tuende mbele, tukae na majirani kwa amani siku sote. Amani ni maisha, bila amani hakuna maisha. Kwa hivyo sasa unaona vile sasa watu wamefurahi soko kufunguliwa, kwa sababu wanaona maisha imerudi tena. Hapo mbeleni maisha ilikuwa imepotea na watu wanaanza kukufa njaa, wengine wameshindwa kwenda hospitali kwa sababu ya kukosa pesa.
wengine wamelala njaa, wamechemsha hii matunda ya msituni ili wapate chakula. Matunda ya msituni ni sumu. Kwa hivyo mambo ya kuchemsha matunda ambayo iko na sumu. So pia wanaathirika kimaisha.